Hello, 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 hello. It's Bitali of Property Engineers. Hawa ni funza wetu, mabuu ya inzi chuma yaliyokaushwa. Hawa wamekaushwa kama unavyoona. Hiki kipakti kimoja tunauza shilingi 500. Hii pakti ni shilingi 500. Kwa pakti hii itakusaidia sana kubadilisha makuzi ya kuku wako. Ukiwa unawapa pakti, kijiko kimoja kwa kuku mmoja kinamtosha kwa mahitaji ya siku ya protein. Kwa hiyo makuzi yake tunategemea yatakuwa mazuri kabisa na atajijengea kinga dhidi ya magonjwa ya bakteria kwa kuwa unapendelea kumpatia BSF Lavi, mabuu hawa wa inzi chuma. Karibu utupigie kwa namba unayoiona hapa 0713902481. Mr.Possible, Vitalio Appropriate Engineering. Tunasubiri simu yako tukuhudumie.